Hello guys, how are you? How are you doing guys? Welcome to THA with BIT. Welcome to Sport Nami. Yeah, you got THA BIT, Tabit RT, and then the Space RT guys. THA BIT, Space RT. But now we're using Sport Nami. They are here at Woodbine Center. There is a big Afro festival. So come with me. Let's go together and see what's going on. Well, I hear guys, there's a King Kiba here today. So let's go with me. Let's go and see who is here. Let's see. Who wins how much? So we now have one, number two, and number three. Who should walk away with $50? Put the number up. Let's go and see. One, two, three. Who leave out? Put the numbers up. Don't scream anything. With the $50. Put the numbers up. Yes. $50. $50 gone once. $50. I see you. Thank you. What are you saying over there? What number? Good in here. Smell barbecue. Number two, okay. Number one over there, okay. So many people. Number two in the back of the tent. So put your numbers up. I can see you. 222. And number 111. That's four, by the way. That's not you. 2 + 2 = 4. What's wrong with you? Me three. So once again, who's walking away with $50? Number one. Number one. Number one. Number two. Number two. Number three. Number one. Number three. Number one. A lot of people in here with band. Number two. Festival guys, as you can see, so many people in here. And there is a what is that competition between number one and number two. I think it's all about music, who's dancing. Do you guys want to go another round? You want to sing again? Yes. Same song? Oh, there is a competition with the two. Different song? Dancers over there. Okay, different song. Hey, but if we do this and you don't vote rightly, we're done. The party done. We go home. We'll take the money ourselves. We'll take the money and we'll go. Okay, DJ, please. Talk to the people real quick. See what song they want. Okay, let's go to plan B. Play something right now while they tell you what song they want. Three songs. Okay, come on over. Jay-Z, we are right here, guys. Jay-Z, we are right here. I can see five Kenya flags. Okay guys, let's continue walk around here at Woodbine. There is a lot of things guys I have to show you. So stay with me, let's go together and have some fun. So many people here. I can smell nice food, I'm hungry, but yeah, so stay with me guys, let's go together guys. GZ, right there. Guys, today tuko hapa Woodbine, hapa iko stage, tujajua King Kiba atakuwepo saa ngapi hapa, aidha hayupo kwa leo, sijui, lakini stay with me. Let's go guys. I made it. Let's walk around. This is a big festival. Walk around here Woodbine and we can see many things. I didn't know. Okay guys, nakutana na wana wa song falsafa wa Swahili wenzangu na wameniambia King Kiba yuko huko mbele huko. Sasa hapa kuna stage nyingine na stage zipo nyingi. So let's go tukamwone King Kibas. Hizo ni toilets guys. Na nafikiri nimekuja wakati mzuri ingawa na mwenyewe nataka niondoke na mapema. So stay with me. Kuna mbwa mbaya sana nyuma yangu. Ananifuata silence kabisa. Na hao tuna mbwa hapa sio sehemu zao. Hizi ni public sio sehemu za mbwa.
Guys, kuna diamond ya Africa Riosli ya 13. No, this is not a diamond. Naona nimepewa ingia tu. Sijui hata mwimbaji gani huyo wa Kiafrika. Guys, this is a multicultural. Okay. There's another stage here, guys. Let's go there and see who is there. I don't know how many stages in here. There are a lot of stages. Still, I need to get lost, walk around here and show you many things in here, Woodbine, including food. Welcome to Chair BRT. Welcome to Fabit RT. And let's go, guys. Hapa nafikia ndio iko King Kiba. Lakini maybe haiko saizi, sijui. Warembo ni wengi sana. Hatari. Oh, that's a Congo music. And that's a stage, guys. Okay, guys, again, I'm here, guys, on the Afro Festival. Bado nikitaka kuwaletea video mbalimbali, I'm still walk around the Afro Festival, Woodbine Center. And if you want to come to Woodbine Center, you want to come to Afro Festival next time, take a Queen Street car which goes to Woodbine or Toronto West. And this street car should be 543. Street car, it will take you to Woodbine. So, guys, someone was calling me. Again, guys, let me take a walk here and show you the video on Woodbine. I know this will be a copyright, but let's go and have some fun, guys. Niko Woodbine hapa, kama mnavyoona, watu wengi sana. There are so many people, a lot of people here. There's a music display going on. This music is one of the African music. And there are so many African people here waiting for their music. So, yes, there is an African musician, I mean East African musician, by the name is Ali Kiba, King Kiba. He will be here, or maybe evening time probably, or maybe he's performing, because I'm just getting here, guys. Lakini, wacha tuangalie tu, huku kuna nini, huku kuna nini. Hii ni kama perfect na haja huko. Ndeni huku. Huku ni kwa tena kukaa. Vyakula hapa hivyo fresh kama mnavyoona. Now, let's get lost, guys. Let's get lost and see what's going on in Woodbine. Hii ni Afro Festival. Kama mnavyoona, ni a festival ya Waafrika. Hii ni festival ya Waafrika. Kwa hiyo Afrika wapata nafasi ya festival yao. Na hapo kitaka muhogo utapata, kitaka ndizi utapata, samaki chips ule pale. Naona Ghana dresses ziko hapa, African treasures, many things, guys. There are many lot of stuff in here. Say hi. So, African treasures. Watu wanataka kujiona kwenye video, guys. YouTube imekuwa ni kitu kikubwa sasa hivi. Nakumbuka niko Afrika nikionekana nimekamata kamera. Watu wananiambia, "Wewe wao unaturekodi?" Leo watu wanakuwa hata kamera haijamuelekea anatikisha mkono na wevi. Anakuambia ni rekodi nionekane. Alafu nafikiri sasa ni time ya kuwapa kali zangu. Oh, hizi ndio kofia ninazozipenda. The best hat, let me see if I can find one here. And let me say the price. Father, what's the price, guys? I'm looking for, wait. Hey, guys, look at me. One more again, guys, one more again. Now I'm really African now, see? Gang, gang. Yeah, man. So, guys. Nigeria, Congo. Nigeria, Tanzania. Ghana. You know, Zimbabwe. Zimbabwe. Lagos. All over. Zimbabwe. Guys, say hi to your guy. And come support his business here. Niger. You know, he's in here, Woodbine. But the bad thing, today is the last day. But next year, you can come here. He always here, every year. You know, come and support him. Miles. And I will support him too. Thank you very much, guys. I give him a Tanzania money, shilling, but he thought he looked like a Canadian one.
So he thought he's done. He thought, I'm trying if I can use my money, man. For respect to my money. Guys, look at me now, how I look like. Ciao. So guys, I'm still here in Woodbine, guys, Woodbine Beach. Now there is an African, really African music. Let's go and see it. I can hear the drum from far away. So let's witness and see it. What kind of music are this? From which country? We'll see you guys. Phillips! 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 Ah! So guys, again, let's see. I see my friend here. Let's see what kind of this music is. Africa hapa zipo pia dresses. Lazima tuwa support ndugu zetu kwa vitu mbalimbali. Hapa ni kuregister BBC location, I don't know mambo ya nini, michezo labda. Napenda hiyo kamera ya mawe. Bado nipo nazunguka. Well, sijaona ngoma za Kiafrika, sija Kiswahili. Ndugu zetu bado tu wako mbali sana Kiswahili. Hii message mpelekeni Borafia. Borafia unahitaji kuweka community yako vizuri na unahitajika sehemu kama hizi. Vyakula viko hapa. Jollof, jolofi. Nafikiri hapa ndipo vinapouzwa. Waswahili bado wako nyuma. Bantu
Hapa kuna mabantu, sijui mabantu wanapika nini. Hapa nafikiri kutoka kuna mabantu. Mabantu ni South African, also unapata katika mwamba wa Swahili. Na hii bantu ndio foundation, ndio kitovu, ndio kila kitu cha maisha ya Mwafrika. Hata lugha nyingi za Kiafrika zimetokana na lugha ya Kibantu. Kwa ufupi na kwa jinsi uelewa wangu. Bado naangalia sehemu mbalimbali niweze kukuleteni vitu mbalimbali hapa nitakiona hapa. I'm trying to see different things which I can just show you guys. But remember again, I'm here in Afro Festival. Wacha tukale dafu kwanza. I'm here in Afro Festival, Toronto, West. And yeah, so sijui dafu nauzwaje. Sioni price hapa na nafikiri ni kule ninapata hizo service. Na kuna nanasi pia unaweza ukanunua. Lakini wacha niwe dafu. Look at the consul. That's a consul, that, guys. Guys, coconut juice is $10. Yeah. Which is, you know, we are here for Afro Festival. Vyakula mbalimbali kama unaona hizo boosters hawana the boot. Boot za vyakula mbalimbali ziko hapa kwenye hii Afro Festival. Kuna na supu. Hapa ukifanya masara unaweza ukamla mdudu. Jaribu kuangalia eneo kama ni hili ama liko eneo jingine zaidi ya hili. Naona limejibana sana. Ice cold water. Thank you. Ice cold water. Healthy, wealthy. Guys, niko kwenye Afro Festival. Na kama mnavyoona hapa utakutana na watu wengi sana. Sasa wacha turudi kule kule kwa mwanzo. Kwa vile hapa tumeshaona kilichokuwepo hapa. Jeji iko tupu bado ama kuna nyimbo za kimaajabu ajabu? Guys, msiache kushare, kulike, kusubscribe to our YouTube channel. Hapa kuna African beauty. Hiyo ni African urembo wa Afrika. Karibuni sana. Karibuni kwenye festival yetu. This is Afro Festival. Okay guys, I'm here. Watu wengi sana. Unapohitaji chakula ama drinks, lazima usubiri. Nimeshindwa kuvumilia guys. Nimeshindwa kusubiri. Crowd ni kubwa sana na time inakimbia vibaya sana. So guys, again, msiache ku support nami, share, like, subscribe to our YouTube channel, support nami. Hebu tukaangalia ripoti ya Kiafrika, mikoba ya Kiafrika, made from Africa. Sherehe inaongozwa sana na vitu vya North Africa. East Africa bado tuko nyuma sana. Najaribu kuangalia nini kipo cha East Africa, meza gani ya East Africa. Hapa kuna nini? Hapa kuna madira naona. Kuna na hivi ya kusalia. Na hapa ni Congo Sudani. Haya. Okay. Guys, madira hapa yapo pia, lakini bado najaribu kuangalia kama nitaona kuna baadhi ya vitu vingine ambavyo hiyo vya urembo kama kawaida. Midoli ya Kiafrika ipo hapa, vitabu, story books zipo hapa, dresses. Hizo ni nguo gani? Rine ziko hapa za Kiafrika. Bado najaribu kuangalia ndugu zetu wa East Africa. Bado sijaona mtu, bado sijaona meza yoyote. Najaribu kutupa macho kwa mbali sana kuweza kuangalia nini kipo cha East Africa, meza gani ipo ya East Africa.
chakula gani kipo cha nyumbani cha Kiswahili? Chapati, mandazi, sambusa, supu ya pweza, vitu kama hivyo. Bado sijaona, na hii ni fursa, naona hii ni fursa mafundi wataalamu nahitaji kutengenezea meza na mkatuwekea vyakula vya nyumbani katika sehemu kama hii. Na hii ni fursa guys, hii ni fursa ya kufungua hata restaurant na ukaitangaza hapa na iko sehemu gani, kwa ajili ya vyakula vya East African food. Again, niko hapa Woodbine Afro Festival. Karibuni sana, karibuni sana, na msiache kusupport Thabit RT ama Sport Nami. Najaribu kila wakati, hii Thabit RT iko mbele kuliko hata Sport Nami guys. Na hii Sport Nami ni jina liko la temporary. Najaribu kutafuta jina jambalo litaweza kuwa na present na YouTube yetu, ikiwa safari nyumbani, whatever, kutafuta jina. Na kama una jina zuri, basi tupatie, tuite YouTube yetu na tuendeleze kuonesha video mbalimbali. Kama unavyoona leo niko hapa Woodbine. Napokea simu mbalimbali kutoka watu mbalimbali, lakini video natumia kurekodi ni simu yangu, kwa hiyo inakuwa ni ngumu. Ndugu zangu, mtasame kupokea simu zenu, ila tu baada ya dakika 30 nitaweza kuzipokea. Na kibanda kimepamba vizuri sana, na show vitu vya Kigana. Sikuja kama najitikwa ni mwenyewe kipepeo hapo. Kuna nafikiri huyu wa ulezi, sijui herina ama herini, shati, mikoba, hata ndugu zetu wa Kijamaika nao hawako mbali sana, wapo wanaona presenti wana present Jamaican dresses, hata na muziki yao ya Kijamaika ipo. Tuendelee kusupportiana guys, tuendelee kusupportiana kwenye hii Afro Festival. Continue guys, support my YouTube channel THA. THA is always there guys, THA BIT Thabit RT. You can get me even through of Sport Nami. Sport Nami also, this is one of our YouTube too. So let me see this head here. Stolen from Africa. What is stolen from Africa? Whoa, nice stolen from Africa. Documentation team. Yes, how's it going? You want to get this on camera, yeah, yeah. Okay. What's going on, everybody? My name is Logic, representing for Stolen from Africa. Okay. We are a black arts education organization, yep, right here in Toronto. Yep. We focus on culture, history, all through the African diaspora. Yep. Most importantly, we're about youth empowerment. So we currently have a partnership with both of the school boards here in Toronto, Toronto, the okay, TDSB, as well as the Catholic board, okay, and we run programs during school hours for our students. Okay. We recognize that our students are disengaged and not connected, so we bring the culture into the classroom. And this, okay, is all about building up self-esteem, yep, making sure that students have a certain level of knowledge of self, because, okay, when you know yourself, then you know your purpose. All and when, right, you know your purpose, yeah, then you know what to do next, right? Yep, sure. You have your drive, you know, yep, what I'm saying? Yep. So that's what we do, and that's what we're doing here. We've been doing this for about 20 years now, so a long time. Okay. And it started with our t-shirts. Yeah. So our t-shirts is what starts the conversation. Okay. You know, people start asking, okay, well, what's stolen from Africa? Yeah. Yes, it was people, but it was also mothers, it was also fathers, it was, yep, also daughters, yep, it was also doctors, associates, you know, associate, all these different people that had skills. Yeah, we were, yep, just random people. It was very, yep, intentional with what they did, but we still persevered and pushed through. So for us, it's about how can we honor those who came before us, and it's about remembering that, okay, because so much of society wants us to forget. So for us, it's about how to remember. Remember like where question, we came from. Yeah. Stolen from Africa. What does that mean? Okay. So it's not just people, but it's also ideas. Okay. It's resources. Okay. It's our spirituality. So do you have a website? Probably maybe, absolutely, or YouTube or TikTok where they can reach you guys? Absolutely. So on social media, it's SFA, like Stolen from Africa, SFA _ community. Community. So, okay, you can find us on Instagram, all that. Find more stuff of what we do, okay, and that's how we can stay connected. That's the website, right?
website is stolenfromafrica.org. Okay. Yeah. All right. Thank you. Thank you very much. Man. Peace. Man. Thank you. So, guys, new generation, hear about where you can get the history of Africa. Please go through their website, stolenfromafrica.ca, and you'll be able to get full details about Africa, you know, culture, history, you know, everything. As the guy said, they try to forget their culture, even we are here together, but, well, these people collect all the information about Africa, and they are ready to pray to knowledge people, you know, from schools, from the communities, and today they are here. So give them support, guys. Loving each other. Yes. Yeah, enjoying each other. Hey guys, let's go to the other side. Yes. Thank you. This area, I'm looking for the Swahili food that I couldn't get it. They are selling in here. Guys, today we are here on Afro Festival, guys. And you can see a lot of people in here, you know. So again, I'm trying to show you what I can able to show you. I'm still here, I'm looking for the food, but I couldn't able to get it, the right food, and the line is too big. So let's go to the other side also to see what they're changing over there. Guys, don't forget, support our YouTube channel. Again, we have old name here, THABIT, Thabit RT. Scan it if you can, but also you can go to the Sport Nami. From Sport Nami also you'll be able to reach us YouTube. So that's a scan, you can scan it and subscribe. Thank you guys, thank you very much. And look at the Habash, Kurbash. I think this is the Ethiopian's lifestyle. And that's where the Rastafari believe their roots start from Ethiopia. That's what they believe. Regarding what they believe. So far, guys, I don't think there's any other area than this. Let's go to the other side now and to see what's the party, what's the vibe in here. And continue support our YouTube channel, guys. And today, Mr. Sport Nami, I'm here at the Woodbine Beach. You may be asked where the beach is. We are out of the beach, little bit, you know. Because we used to have this celebration at the Wesley, but now they moved to Woodbine. As you can see, there's a more big space than Wesley, so that's why they decided to extend it and bring some people here. And the people are, they are okay, they are happy, you know, they are happy on this location. And the transport is not, it's very easy, not difficult. Yeah? Okay guys, bado tuko hapa, we are still in the Woodbine, guys. Hiyo dafu kila nikiliona na litamani nikalinunue, lakini mambo ndio hivyo, na nimekuandika sivyo, sio? Leo yule mwanamume au mwanamke ana maajabu. Kenya oye. Kenya. Ladies and gentlemen, my name is OG. Habari zenu? Mambo vipi? Wazima? Haya, subscribe hapo mwanangu. Subscribe. I hope everyone come out of stage. Mzanguni kama mnavyoona. Kwenda nje kidogo hii stage tuangalie mazingira ya nje yakoje. Lakini so far, namuona rafiki yangu Ishi kwa mbali.
anauza madafu. Acha tuchukue dafu hapa guys. Acha tuchukue dafu hapa kuuza madafu. Acha tuchukue dafu. Wewe unataka dafu? How are you? Guys, nimepata madafu hapa. Na ni dola 5, dola 8. Unaona? Madafu ni dola 8. Nataka nichukue dafu moja bwana. Nasikia kiwi na nasikia njaa lakini bora nikate kiwi kuliko kukata njaa. Kwa acha nipate kidogo hapa madafu. Tutaendelea na video yetu. Top this stage lakini so far nimefanya madafu hapa, acha nipate madafu then after tutakwenda out of stage. Bado kuna performance inaendelea hapa kama unavyoona na watu ni wengi sana. Na hii ni kwa ajili ya Afrika na umeona wameitikia. So how to fetch the dafu? Unaona dafu ndio wamenywa? Hiyo dafu ndio wamenywa. Very simple. Wow. I like that. Hivyo ndio dafu lilivyomenywa. Very simple. Hii ni kitu ambayo tunapasa kujifunza guys. Ni umeona? Imetengenezwa hapa inatoa dafu na hapa inatoboa dafu. Na una balance how you can make your whole. I like this that. Is Island Boys. Pull up on Island Boys anytime, all right? All right. Thank you very much. Kiwi bar. Asante sana. Asante sana. Thank you very much. That's a Swahili language. And Swahili is an East African language. Mama Kenya looks so nice. I like that. I just finished my dafu. Coconut juice, it's so nice, it's so good, very quality dafu, madafu mazuri sana. Festival guys, hapa sielewi, nasikia zogo tu, watu wanapasha hapa, hapa ndo kujisikia kimepigwa kitu ndo kama hapa, acha niondoke. Sexy girl, when you walk out to this, rock your boots and your bum bum to this. Sexy girl, your white pants make you feel tall. Rock your boots and your bum bum to this. My God. Hapa naondoka. Hii nini? HIV Foundation. Guys, hapa kuna women. Guys in women. And HIV Foundation. Champion for change. Are you ready? Let's go. Chakula cha halali sikioni, sijui useme tu bismillah.
walalishe. Hii ni sehemu ya wa, hii sehemu special ya North African guys. Naona ni stage yao hii maalum. Wacha. Support. Tunatafuta hapa support pia ili watu waka enjoy na hii video. I would like to see people who enjoy it, you know. So let's look for support, for the support guys. Yeah, so continue support our YouTube channel. We are still a new YouTubers. We are still new YouTubers. We are looking for support. So continue guys, support us. Na maji ya kilokali yanauzwa hapa hapa. Watu wanauza maji ya kilokali. Ukipiga hivyo vitu na fisi inakuaje? Na mzee amekaa katikati ya njia. Twende tukasubirie jamani. Hii video bitu malizie soon. Na tukasubirie baadhi ya video nyingine ambayo nitaitengeza special kwa GoPro. Nimekuwa nimechoka. Nahitaji hapo upande wa huku. Twende upande wa huku tukaangalie kuna nini na tuzunguke nje ya hii sehemu. Tuangalie kuna nini. Na nafikiri ni wakati wa sala umewadia. Sasa hivi ni navofikia ni itakuwa time ya okay 5:30. Kwa nikasema time imewadia. Wacha tuzunguke pembeni. Hapa nikiona bendera la kwa Uganda na sijui anauza nini. Najaribu kutafuta ndugu zetu wa Kiswahili wa Zanzibar ama wa Dar es Salaam siwaoni. Hata sura mbili tatu tunaziona peke yake. So tuzunguke nje ya ile eneo kidogo. Tuangalie mazingira ya koje ambayo ndio unaiface nyuma ya maduka ambayo yanakuwa zile restaurant wanauza kuku. Hapa ndio utaface nyuma ya sehemu zao. Na usalama umekamilika hapa vizuri, usalama umezingatiwa. Again guys, tupo hapa Woodbine Beach. Msiache kutusupport guys. Msiache kusupport YouTube zetu. Naona kama nitakuwa nimeingia upande mwingine ama huu ni mlango mwingine. Ila wacha nikimbie ile parking zipo. Parking zipo, gari zinakuja. Ingawa kuna traffic kidogo. Lakini naona gari zinakuja. Kama utakuja mapema utawahi vizuri basi. Na ni eneo zuri, eneo na parking na maeneo mbalimbali ya kukaa ukapumzika. Kwa hiyo hii ni starting of food by naanzia huko. Naangalia rasta hiyo. Angalia hiyo ni rasta ya miaka mingapi? So when I see it they come back down as savages. Hapa mnakuta wale marasta wenyewe. Upande wa pili tukivuka barabara tukutana na hiyo Woodbine Beach. Leo tupo kwa ajili ya hii sherehe yetu ya hapa. Hatuhitaji masuala ya beach wala nini. Watu wanakuja na tenti zao, wanakaa pembeni, wana rest. Wengine na watoto wachanga tu. Naona kuna ambulance hapa. Maybe kuna emergency. Hatujui, hali ya hewa imekuwa kidogo ni joto. Wengine wana enjoy na mahindi. African Festival ndugu zangu, ni hii ni Afrofest. African Festival as you can see guys. So I'm walking out of the fence. Bado ni sehemu inabanwa sana, imebanwa sana, iko ni ndogo. Na ukienda mbele hapo utakutana na Woodbine Beach. So unaweza kuja na gari yako vile vile ukaenda ukapaki Woodbine Beach. Nafikiri itakuwa ni vizuri kwa sababu sitegemei kama kule kutoka kuna traffic kama kulivyo huku. So you can park your car in Woodbine Beach and you take a walk and cross over the road and you coming back on this side. Now tunatembelea maeneo ya nje ya hili eneo ambalo kama mnavyoona mtoto kalala, mama kubeba mwezi. Guys, I would like to stop this video anytime soon from here.
Africa. Najaribu kuzunguka nje ya hili eneo tuangalie kukoje, kuko vipi. Hapa naona kama kuna sehemu ya kupita maji, naona kumewekwa hiyo masuala ya rescue in case kama imetokezea an accident, na upande huko kuna introduction za kuhusu gardens. Ikiendelea guys, tuko hapa Woodbine Beach. Mbele yangu kuna warembo Woodbine Beach. Support us. Woodbine Beach kama unavyoona sehemu ya warembo, na wacha tuende kule juu tukaangalie nini wametuandalia. Yeah, guys, nafikiri kwa juu hapa mnaliona eneo lote la Woodbine, ambapo hapa linafanyika Afro Festival. Hapa hakuna mlango kwa upande wa huku, na uingilio yake ingependeza vizuri zaidi. Kama mnavyoona maeneo ya vibanda vya kula yako pale, na hili huku ni eneo la stage ambapo tunategemea hapa King Kiba, he will be here at this evening time. So Lord is waiting for King Kiba to see his performance. So I can't say to wait. I was planning to go, but so far someone told me King Kiba will be here today. So let's wait and see. Huku kuna miziki ya aina mbalimbali ikiwemo rumba, watu wako juu, lakini upande wa pili kule kuna miziki ya ki Jamaica. Ghana, Nigerian, North Africa. So tendeni juu, kako juu kabisa huko, juu kabisa kabisa, Woodbine Beach, jua kali sana. Nataka nikuleteeni video ambayo itakuwa kila mmoja atapenda. Leo ni kuna Afro Fest, na ukitaka kuja Woodbine kwenye hiyo Afro Fest, angalia kulivyopendeza, tizama kulivyopendeza. Jua linasumbua, lakini tizama watu hapo kwa wengi, tizama vibanda vilivyopangiliwa, tizama umati wa Waafrika walikuja kusherehekea Afro Festival. Hizi jukwaa ni mbili, stage ni mbili, kuna stage ya upande ule kule na kuna stage ya upande wa huku, lakini huku naona sio mchezo. Guys, huku sio mchezo, jua kali sana, na kama mnavyoona, na watu kule ni wengi sana, watu wengi sana. Nimekula dafu lakini alikuweza kutuliza makali ya njaa, baada ya kuwa makali sana njaa nasikia kwa hali ya juu kabisa. Sasa najua nitakula nini. Vijana wananiambia hapa kuna chakula ya halal, lakini hapa naona halali haipatikani. Kwa hiyo leo nitakufanya njia yangu. Eneo hili hapa ni eneo limekuwa kama la restaurant ambalo nilikataa kuliona kwenda, lakini nikiangalia hili ni eneo kama la restaurant. Hapa ni sehemu unakaa kitako, unapiga msosi. Moja, tuendelee kuzunguka kwa upande wa juu, tuangalie je kwa huku kipi tutakachokiona. Joto sana, watu hapo kila sehemu wamekaa wana enjoy. Kwa hiyo kama nikiona view ya downtown Toronto, same tower view, it's a very nice hapa. Inapendeza kabisa. Jua ni kali. So guys, nasikia King Kiba ama Alkiba anakuja kuanzia 8 o'clock. Na hiyo ndio time atakwepo Alkiba. So mpaka sasa najishauri, takurushieni hizi video kwanza muangalie. Lakini sijajua kama tutakaa mpaka time hiyo ama vipi, ila wacha tuwe na ustahimilivu kidogo. Bado tuko hapa Afro Festival, kama mnavyoona
na watu wamepumzika, wamepumzika na joto la jua, wako juu ya milima. Na nafikiria mimi sasa hivi nita stop hapa, na kitakachofuata ni kwenda kutafuta chakula. Hey guys, tukiona watu wengi wanatoka huku na wanakwenda huku, wacha na mimi niende nikajione huku kuna nini. Kuna chochote kile ama watu wanaenda tu kwenye parking car zao. So let's go, ama kuna nini huku ambacho hatukioni huku. Tunajua watu wanatoka kwenye magari yao, hapa kunauzwa baadhi ya vitu, lakini sasa tunataka kujua huku kuna nini. So ama watu wengine wamepumzika tu, wameresti, lakini wacha tuzunguke tupate kujua huku kuna nini huku. African Festival hii watu wameipenda sana, naona watu wamezidi kuwa wengi. Ndio nikasema tu kama I missed this festival, and I think this is just my second time to come here, almost 5 years now, or I can say 5-6 years they are here. And sijaja muda wote. Sasa twende tukaangalia hapa kuna nini, ama huku ndio kuna public washing rooms. Naona watu wengi sana wanakuja na huku, na watu wengi sana nasema kwa sababu kuna parking za magari, naziona zipo parking za magari zipo huku, na kuna vitu mbalimbali itakuwa, na ni karibu na mitaani. So hivi mizio kama mnavyoona ni public washing rooms. Yeah, so that's for men size, and that's a public washing rooms guys. Na kama unavyoona huku, naona kuna maeneo ya maji. Wacha tukaangalie maeneo haya ambapo wengi tunakuwa wageni, lakini ni eneo ambalo limewekwa African Festival au Afrofest. Ni eneo limetulia. Nafikiri huku mimi ndo kuna nifaa, na nitapenda niwaage kwa kupitia eneo hili hapa. Ni eneo zuri sana, limetulia kabisa, unapata upepo wa nana. Natamani hapa pia kungekuwa kuna uzwa vyakula, basi tungenunua. Nilikuwa nikijiuliza kwani hili eneo linaenda na wapi. Sasa nimepata kujua baada ule mlima kule juu ukishuka, ndio unakutana na eneo la hapa, eneo ambalo limetulia. Hawa ni wagonjwa, maana injio na mziki wake, festival ya kwake mwenyewe. Wengine wametulia hapa, hata na ndege nao wanatafuta riski zao. Haya maji ni mengi na yanarushwa vizuri kama ni chemchem, huenda itaikaa kuna samaki humu ndani wamo. Ukiangalia kwa mbali utaona samaki wadogo wadogo sana, wa very small. Nafikiri watu wanakuwa na feed. Na maji ni hatari, ukimsukuma mtu hapa anza akaondokelea mbali. Guys, nafikiri ninaenda, I'd like to end up. Today I'm here in Woodbine where the African Festival is. Naona nimechoka kutembea kwa miguu, nahitaji kupumzika, nahitaji kukaa kitako nipumzike, chakula sikupata. Kwa hiyo guys, share, like, subscribe to my channel THABIT THABIT. Thank you guys very much. Wait till, let's take a rest. I'll continue to show you what's going on here in Woodbine Afro Festival. Thank you very much. Asante sana. Bye bye.